Mmoja anaitwa Christina Shusho aliyeimba wimbo Zakayo shuka, lakini Zakayo bado wanapanda. Zakayo amepanda sana. Sijui atafika wapi Zakayo. We, vile tu naongea ndio na tumuone. Hata me ako huko kwa hizo miti atumuoni sasa. It was even better, eh? Wakati tu kwanza tuko tumeanza hii story, eh? Lakini sasa tumeongea tunamwa shuka yake ni kwenda. Ai. Bottom up nini bwana? Hizo stories za jaba hizo nimwambia. Hakuna hizo. The hustlers. Hustlers are, yeah. Hustlers. Eh, this is the early, the walker at the now, what's this? Sasa mliamka mapema kupiga kura. Sasa muamke mapema zaidi kutafuta pesa za kulipa kodi. Mliamka saa 12 kuvote, sasa muamke saa 9 kutafuta kodi. Tuko tu hapa tu. Alafu mwambie Mungu amsaidie. Atatusaidia tu, maana yeye ni wa huruma, atatusa